asante mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mtu ambaye anafurahiaga nyimbo unakuwa ni wakati wako. Lakini kabla ya hayo kuingia katika hiyo sebule nyingine, ningependa kupitia pale katika ukurasa wetu rasmi wa Sura Kitabu, kwa sababu naona watu wanaongea, wengine wako washapitia kamusi ya methali na wakadondosha methali hapo. Tulisema hakuna kurudia methali na hakuna kuibia methali. Methali ni nyingi sana. Haya, naona pale hivyo Kiare Shiko anasema heri kufa macho kuliko kufa moyo. Kweli. Ukweli hiyo. Hiyo lazima ikuwe ameambiwa na mtu. Hicho kichwa si chake. Haya, naona pia Bri Karisa anasema powerful songs and great voices. Hii ni kuhusiana na swala nzima la Naef hapo hivyo. Kumbuka bado hapo kwa hizo voices niko na Renewal Chambers Chorus, mkufunzi wao ambaye anawaambiaga twende juu, twende chini. Katika sebule inayofuata, Kenny Thaga na muona hapo hivyo ako locked akiwa ndani. Mwingine Mkenya daima ananiambia kahawe ndani, wako ndani. Haya, naona pia Ochieng Omondi anasema tunatazama. Brian Mutonyi anasema tuko ndani tena zaidi. Bri Karisa anasema sauti ya kutoa nyoka pangoni. Nyoka ishatoka na kuambia. Hizo voices wanasema ni 1000 voices. Anki Doris Ombat anasema mapenzi yanaua, mapenzi ni sumu. Ni kweli, ni jambo ambalo tulikuwa tumegusia hapo hivyo. Siku hizi mpaka watu wanaogopa kupendana kwa sababu mapenzi yamekuwa sumu. Aya, naona Eli Kosha anasema it looks like being a youth in Kenya is a crime. You have a higher chance of dying in Kenya, especially in the hands of sioni vizuri. Sioni. Eli Kosha, tafadhali handwriting yako pale kwa Sura Kitabu inahitaji ufanye kitu. Aya, vile vile naona LC Win ako hapo hivyo anasema akiba hayozi. Penzi mtazamaji, wanafurahia nikipata methali kama hii. Hii ni methali ambayo inawapa watu motisha. Watu kama vile Ed bado hawajafanya kitu hapo hivyo. Naona pia nani mwingine, Jeremiah Washira anasema tuned in from county 001 kwa mpigo tena zaidi. Frank Major Minor ako ndani anasema throwback is lit. Frank Major Minor tukasema Naef ama askofu pale hivyo, askofu Thomas Achia anafunza hesabu, upate kumuona. Maombi tumekuombea, sasa tufanye kitu. Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Naona mwingine aitwa ule mzee Jeff Chapo kutoka upande wa Kisii. Chapo na Kisii kuna vile azipelekani. Yote tisa nitakuwa nikiendelea kusoma hizo comments zako pale katika comment section. Vile vile unaweza kusema nasi kupitia nambari yetu ya simu 0739110544. Na kama uko upande wa Twitter unanipata @ojuangmariam, vile vile unanipokea mbashara @kutv_kenya. Ningependa tuingie katika sebule inayofuata, na katika sebule hii mpenzi mtazamaji niko naye Daniel Madalanga. Daniel Madalanga ni mkufunzi mkuu katika Renewal Chambers Chorus. Nisipige firimbi sana, tuingie kwake pia yeye atuambie mengi zaidi kumhusu. Habari ya asubuhi. Njema kabisa. Uko salama kabisa? Niko salama, labda wewe? Mimi niko salama kabisa. Asubuhi yangu imekuwa njema. Karibu katika studio za KUTV. Nashukuru sana. Na pia sisi tunashukuru ya kwamba uliweza kukubali mwaliko. Tunasemaga mtu akatai wito, ukatai witualo. Ningependa sasa ujitambulishe kwa mtazamaji wetu, utuambie wewe ni nani na wewe unafanya nini. Jina langu ni Daniel Madalanga. Mimi ni mkufunzi mkuu wa Renewal Chamber Chorus. Mimi kazi yangu huwa ni kufundisha muziki, kutengeneza sauti, kupanga kwamba watu waweze kushika nyimbo. Na pia kuna ile theory ya music kwamba naweza develop talent ya waimbaji, kwamba katika kuimba pia waweze kujisomea muziki na kujiendeleza mbele kimaisha na kutafuta ajira katika muziki ambao wanafanya. Umesema watu watafute ajira katika muziki ambao wanafanya. Je, muziki unalipa? Muziki unalipa. Ukipata njia nzuri na ukifanya kwa njia ambayo ya ustadi, na ukiacha shortcut kwamba ufuate njia nzuri, utapata mziki na ufanye, utapata ajira nzuri na ufanye quality, jambo ambalo wananchi watapenda. Ukuashika basi utapata ajira nzuri kwenye mziki. Nieleze kuhusu ushirikiano wa Renewal Chambers Chorus
na NAEF ama Nairobi Advent Ensemble Foundation. Renewal Chamber Chorus ni baadhi ya kwaya ambazo ziliungana ili kwamba kwenye Nairobi Adventist Ensemble Foundation, kwamba katika miradi ambazo zinaendelea ambazo zinagusia maisha wananchi, tunaweza hamasisha wananchi katika mambo mengi. Kumesikia hapa wali kwamba kulikuwa na mambo janga la njaa la Turkana, kulikuwa na mambo ya uadilifu mwaka jana, kwamba tunaambia wananchi wenye watu wenye uadilifu. Wakati huu tunashughulikia mambo kuhusu saratani ambayo tumesema kwamba ni janga kubwa katika maisha yetu. Kwa hivyo tunashirikiana nao katika mziki ili kwamba tuweze kueneza hii injili, kwamba kama kuna jambo ambalo linagusia maisha ya wananchi, tunaweza kuwa kipaza sauti cha cha wananchi. Ukweli kabisa. Kwaya yenu ya Renewal Chambers Chorus, mko wangapi na huwa mnatumia criteria ipi kuleta watu pamoja waingie ama wajiunge na kwaya yenu? Tulivyo tuko idadi ya watu 30. Na yeyote ambaye ana sauti, yeyote ambaye angetaka kuimba, tunamkaribisha. Sio lazima uwe na study fulani, lakini ukuwa na mwito na unabidii kwamba unataka kukuza kipawa chako, unakaribishwa. Yeyote ambaye tunapokea watu katika mji wa Nairobi, sehemu zote, katika madhehebu yote, ili kwamba sisi ni jamii moja. Kwa hivyo yeyote ambaye ana pumzi, ambaye angetaka kutumia pumzi yake ili kueneza ujumbe, tuko tayari kumpokea. Renewal Chambers, watu wanaweza kuwaita muwaimbie kama hafla za harusi, hafla za hadi harambee, ama zile parties, zile sherehe, watu wanaweza komboa Renewal Chambers, ama nyinyi ni watu wa kujitolea kila mahali? Tuko tayari kila wakati katika sherehe zote. Tuko tayari ili kwamba tuweze kuwa ambassadors ujumbe wote, kama ni mambo ya kuzungumza mambo ya mazingira, kama ni harusi, sherehe yote nyingine, tuko tayari kuwa katika mbele kufanya kazi hiyo. Naona uko na t-shirt hapa maridadi ya Hope for Cancer, sijui ni kusaidie kuifungua hapo kwa Hope for Cancer. Sijui kama mpiga picha wangu anaona hiyo. Tuambie kuhusu hii Hope for Cancer na nyinyi kama kama Renewal Chambers Chorus, mnafanya nini hapo hivyo, ama mnasaidiaje? Kama Renewal Chamber Chorus na tukihusishwa na NAEF, kwamba tunangetaka kutafuta hela ama fedha ambazo tunaweza kuchangisha ili tuweze kusaidia wale ambao wana mahitaji. Kwa hivyo t-shirt hii ni moja hapo ya vitu ambavyo, vifaa ambavyo tunauza ili kwamba yeyote ambaye angehitaji angesaidia hao ambao wana mahitaji. Kwa sababu tunasema kwamba sisi hatuwezi ongeza siku zao za maisha. Lakini ile siku ambayo moja tunataka kuhakikisha kwamba ana uhai, anasikia raha, kwamba siku ya leo kuna mtu ambaye ananijali na anashughulikia. Kwa hivyo mtu ambaye angependa kuchangia katika hii kampeni yenu ya Hope for Cancer, inamaanisha kwamba anaweza kununua t-shirt yenyewe na pesa ama hela ambazo zitapatikana ziende katika mchango wa kuwasaidia wagonjwa wa saratani. Ni kweli kabisa. Kwa sababu naponunua hiyo t-shirt na yote ambaye pia nakuja kwenye tamasha ambayo tutakuwa nayo Jumapili, akija pale kuna paybill ambayo unatuma pesa pale na inasaidia wale ambao wana mahitaji, especially ambao wako kwenye vitongoji duni. T-shirt moja inakwenda kwa pesa ngapi hii? T-shirt moja ni 1000, shilingi 1000 ya Kenya. 1000 hapo. Hivyo mpenzi mtazamaji, unapata kusaidia mtu ambaye anaugua ugonjwa wa saratani, kumpunguzia uchungu wakati ambapo anapitia. Mnasema ya kwamba hamwezi saidia mtu pengine kupona ama kusema ataishi dunia kwa muda wa siku hizi, lakini mnasaidia wakati ambapo anahitaji hiyo furaha atapata kuipata. Kazi kuntu sana ambayo mnafanya. Nyinyi kama Renewal Chambers Chorus, mnapatikana wapi katika mitandao ya kijamii? Katika mitandao ya kijamii ukiangalia kwenye Facebook utatupata, utaona kwa imeandikwa RCC, Renewal Chamber Chorus,
na utapata kwamba ukiangalia kwa YouTube kuna records zetu nyingi. Mm-hmm. So ukiklik pale uangalie Renewal Chamber Chorus ama mm-hmm. RCC mm-hmm. utatuona pale. Mm-hmm. Ni kweli. Ukweli kabisa, mpenzi mtazamaji, anajulikana kama Daniel Madalanga, ni mkufunzi mkuu katika Renewal Chamber Chorus. Na amesema kwamba wako pia pale katika mtandao wa YouTube, unaweza kuwasupport hapo hivyo, ukiingia hapo hivyo unafinya alama hiyo ya subscribe, alafu unaweka kengele, mkitoa ngoma wanapata kujua. Kweli. Aya basi, niko hapa hivi katika sebule ya makala ya TBT, kila wakati tukileta mgeni, kwa sababu hatuna chai kukupatia kwa sasa, tukiwa hapa hewani, tunakupa nafasi ya wewe utuhamasishe, tufurahi. Hapo unatudondoshia methali, alafu unatusaidia na maana yake au matumizi. Methali. Mhm. Bado tunaingoja, mpenzi mtazamaji. Bado tunaingoja, ha? Ndiyo sema kawia ufike. Kawia ufike. Tupe maana yake tafadhali. Maana yake kwamba usifanye kazi kwa pupa. Chuka, afadhali uchukue muda wako ufanya kazi nzuri kuliko kujiharakisha mahali na ufanye kazi ambayo sio nzuri. Chukua hadhari kwa chochote ambacho unachofanya, ili kwamba mwishowe matokeo ya kitu ambacho unafanya, kama ni nyumba, kama ni nyimbo, chochote unachopanga, panga kwa mpangilio, sio na haraka. Uwe na utaratibu ili usijikwae kwenye njia. Ni kweli. Kila mtu awe na utaratibu. Je, kufikia sasa mmeshirikiana na NAEF kwa muda unatoshana aje ama katika kampeni ngapi? Kwa sasa tumekuwa kwa kampeni tatu na tunatarajia tuendelee mbele. Tunatarajia mwaka ujao, kwa sababu ya uchaguzi ambao tunatarajia uje, kwamba tuzungumze mambo ya amani na utengamano. 1000 voices itakuwa for peace. For peace, yes. Peace kila wakati. Kwa hivyo, na zaidi ya hapo tunataka kutarajia kwenda mbele na zaidi. Yes. Kwa hivyo hizi 1000 voices zinakuwa gani 1000 voices, lakini zinachangiwa na wakati huu tunasukuma kampeni ipi? Ukasema kwamba wakati ambapo kulikuwa na janga la njaa upande wa Turkana, mliweza kutoa 1000 voices for Turkana. Yes. Ni kweli kabisa. Kwa hivyo bado tunaangalia mikakati. Jambo lolote ambalo linagusia maisha ya wananchi, tuko tayari kuhamasisha na kuelezea njia bora ya kufuata. Leo katika makala ya TBT, bwana Daniel Madalanga, tunazungumzia ama swali kuu letu siku ya leo tunazungumzia, je, umaarufu unachangia watu kutumia dawa za kulevya? Sijui mchango wako ni upi kuhusiana na swala hili. Watu wanafika mahali wanakuwa ni maarufu sana. Sijui kama kwa mtazamo wako kule kuwa maarufu kunafanya watu watumie dawa za kulevya. Mwelekezi wangu pia ukiwa pale hivyo unaweza nisaidia na swali hilo kuu tafadhali, na ndio hadi mtu ambaye yuko pale nyumbani anapata kujibu na sisi tunapata kusoma hapa hivi katika makala ya TBT. Tunauliza, je, umaarufu unachangia watu kutumia dawa za kulevya? Umaarufu unachangia watu kutumia dawa za kulevya? Sasa tunapata kupokea maoni yako bwana Madalanga. Maoni yangu ni kwamba wengi wetu tunapokuwa tunaangalia magazeti, tunaangalia runinga, na tunaangalia maisha watu wengine ambao tungetaka kuiga. Na inategemea ni yupi katika wale ambao ungewaenzi, ungetaka kuwa kama wao. Kwa sababu kuna wengine umeangalia maisha yao na kuona kwamba style yake ambayo anaishi ndio nzuri, kwa sababu sasa kila ambacho tunacho ni peer pressure. Na kwamba yule fulani sare zake ndio nazitaka, wacha nifuate. Alafu napata kwamba hiyo style ambayo unaifuata ndio inatuangusha, kwa sababu tunasema ni peer pressure. Inakuvuta kwenye mtu fulani ambaye unamfuatilia, ambaye ni idol wako. Na ukifuata the wrong person, basi utajipata umepotea. Angalia, uchukua mwenendo ambao uko wa uadilifu, mwenendo ambao wa utaratibu, sio na haraka. Na kisha kwamba afya yako ni nzuri. Kwa sababu kikaa na afya nzuri, basi hata katika muziki ama sanaa yoyote utaikuza na utakaa nao miaka mingi sana. Lakini ukiingia kwenye madawa kulevya, utabobea fupi, baadaye utaanguka. Utabobea tu kiasi, alafu utapata kuisha. Nipende. Watu ambao wangependa kujiunga na RCC, yani Renewal Chamber Chorus, anauliza, je, kuna joining fee? Kuna malipo ambayo inafaa kulipwa? Swali la pili ambalo ningependa ushikanishe na hilo, nauliza,
nyinyi kujitayarisha kule kuimba, mazoezi huwa mnayafanya wapi, mnayafanyia wapi? Na mtu ambaye anaishi mbali anaweza kufuatilia mazoezi haya katika mitandao ya kijamii, kwa sababu kama saizi kuna janga la corona, kwa hivyo watu ambao wanafaa kuwa mahali katika hadhira wanakuwa ni wachache. Je, mnapeana yale mafunzo katika mitandao? Kweli, asante. Kwanza kujunga ni kile ambacho nasema, si ati kwamba ni gharama kubwa. Mm-hmm. Tumeweka shilingi 100 mm-hmm. kwa mwemba. Mm-hmm. Alafu kila mwezi tunatoa 200 mm-hmm. ya kuhakikisha kwamba mipango yetu inaendelea, gharama za kuandika muziki, mm-hmm. za kutafuta muziki na kupanga kutafuta mahali ambapo tutakutana. Mm-hmm. Kawaida tunafanya mazoezi katika makanisa mawili, kuna moja Salvation Army iliyo Kariakoo na nyingine SK Church Jericho, mm-hmm. St. Phillips. Mm-hmm. Na katika mazoezi tuna ile in-person mazoezi, mm-hmm. na kuna recordings ambazo tumefanya. Kuna voice ambayo tunaweka kwenye WhatsApp, mm-hmm. voice, alafu tunafanya recording unaipata, mm-hmm. ama pia kuna wakati tunaweza fanya kwenye Zoom, mm-hmm. meetings ambazo tunapeana sauti na kuendelea, kwa sababu kwa majanga, mm-hmm. la corona litatuzuia katika mipango yetu ya kuendelea na mradi wa muziki. Mm-hmm. Kweli. Ukweli kabisa. Tuko na kijana yetu wa biashara hapo hivi anaitwa Richard Okenye, anasemaga anaweza penda kuimba. Je, lazima mtu akue ameokoka ndio ajiunge na Renewal Chamber Chorus, ama mtu kama yeye ambaye bado hajapata uso wa Bwana anaweza kuja ajiunge alafu apate uso wa Bwana baadaye? Tunakaribisha yeyote ambaye angetaka kuimba. Nimesema yeyote ambaye ana pumzi na angetaka kumsifu Bwana na kuimba nyimbo, tuko tayari kumpokea na tutatembea naye safari hiyo. Kweli kabisa. Asante. Nyinyi sasa pekee kama RCC, nini nyingine huwa mnafanya pale katika mitaa ya mabanda, mashinani, bila kujihusisha na NAEF? Wakati ambapo tuko peke yetu, mm-hmm. huwa tunafanya mambo tofauti. Mm-hmm. Tunafikiria mambo ya mazingira, kwa mfano, mm-hmm. tunazingia kwenye miradi ya kufanya environmental, mm-hmm. tunakuza miti, mm-hmm. kuhakikisha usafi wa mazingira, mm-hmm. na kushirikiana na jamii katika, kwa mfano umesema dawa ya kulevya, kuongea na watu kuhusu, mm-hmm. kuhamasisha vijana jinsi ya kuishi maisha ambayo kwa safi, ambayo hana, mm-hmm. wasingie kwenye madawa ya kulevya. Mm-hmm. Kwa hivyo tunaangalia mambo ambayo yanahusisha jamii. Mm-hmm. Ni kweli. Kwa hivyo mnaweza kutengeneza hafla, mseme kama siku ya leo tunaenda upande wa Kibera, hapo hivyo muimbe, mtoke hapo, mseme siku nyingine tutaenda upande wa Githurai, na hiyo siku tutataka kuangazia hili swala la watu pengine kupokonywa simu, mtengeneze nyimbo ambazo zinahusiana na kuambia watu tuache wizi. Mnafanya pale hivyo katika Githurai, watu wanafurahia. Na watu ambao wangependa sasa kuwapata nyinyi, pengine washirikiane, wanaweza kuwapata wapi? Nambari ya simu, barua pepe, tovuti zenu na mambo kama yale? Zote ziko kwenye, ukiangalia kwenye Facebook page yetu utaipata. Mm. Lakini kuna nambari ya simu ambayo nitawapatia, mm-hmm. 0722 740 454. Mm-hmm. Mtatupata pale. Unaweza kuirudia tena tafadhali? 0722 740 454. Mm-hmm. Mtatupata hapa na majibu yetu, maswali yenu yote yatajibiwa, mm-hmm. na tuweze kushirikiana pamoja vizuri. Kweli kabisa. Haya basi, mpenzi mtazamaji, utapata kukamilisha sebule hiyo na another 1000 voice. Natumai tuko nayo hapo hivyo. Nikirejea tutakuwa nayo mengi tena zaidi, kwa mpigo tena zaidi. Usiende mbali, unaendelea kuyanyonya utamu wa makala ya TBT, 1000 voices, kisha tupate kufunga hiyo sebule, alafu tutapata kurejea nikishapata kupokea tama la maji.